Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza karafuu ili utumie kwenye nywele zako zipate kujaa, kukua na kuwa ndefu. Kama tunavyoendelea hapa, tu ya kwanza unachohitaji ni karafuu zako. Utaweka jikoni, unazichemsha. Hakikisha zinachemka mpaka ambapo zinabadilika rangi na kuwa rangi hii hapo. Hapo tayari kabisa. Yani ndio kitu tumeshamaliza. Hii ndio steaming yetu. Unaweza kutumia kama deep in conditioner ukichanganya na vitu vingine, mafuta uko unapaka kila siku. Baada ya hapo ikishachemka hivyo, utachuja karafu yako. Alafu kisha chuja, utafuta kibobo ambacho wewe mwenyewe unaweza kupakia kichwani, kitu chochote. Sio lazima ile spray bottle. Leo hapa nitaonyesha mimi nimeweka kwenye kibobo hicho hapo, kibobo cha soda cha take away. Kwa hiyo naona unaweza kufanya hivyo kama una ile spray bottle. Kwa hiyo hakikisha unapaka. Kama nywele zako umefumua, hakikisha unakata, unakata pati zake. Yani unakuwa unapaka kipati kimoja mpaka nywele zote, ila usipake zote kwa pamoja. Lakini kama umesuka mistari kama yangu, unapaka kwenye mistari yako huku unasugua kuhakikisha inaingia ndani. Baada ya hapo ukishapaka, unakuja juu unapaka mafuta yote ambayo ya maji unayo. Unaweza kupaka castor oil, mafuta ya nazi, mafuta sijui ya olive oil, kama unayo yote yanasaidia. Baada ya hapo utakuwa ukifanya hivi kwa siku 7 na utaona matokeo mazuri na nywele zako zitakuwa zitajaa, zitarefu. Asante kwa kuangalia video yangu. Usisahau kulike, comment na kusubscribe hapo chini. Asante na karibu tena.